ilikuwa ni mwaka wa hapo awali. Wazazi wetu walikuwa ndio wenye hizo nyumba, tumepita huko. Na sasa sisi bado tukija huku tulikuwa wadogo. Na sasa wakati tulienda tukikua, na hii place ilikuwa ni parking. Na sasa wakati sisi tulikuwa, tukaona ni vyema tuondokee wazazi wetu. So tukaruka tu pande hii, tukaanza kujenga tunyumba twa mabati. Hasa tulianza na tusoko. Alafu baada ya soko, unajua saa mtu akishaenda mahali ukiseto, unafikiria sasa, mind zako zinaenda zikifikiria. So ndio tukafikiria sasa tunaweza jenga tunyumba, badala ya kutegemea mzazi wako, unaanza sasa kujitegemea. Ulijipata aje kwa Muungano? Ilikuwa ni mwaka wa 1996, kulikuwa ni wamama 5. Walienda wakatembea mahali, walipotembea wakaenda wakapata wamama wako na maendeleo na wanafanya saving. Wamama tu wa kijiji wanafanya saving ndio nao waweze kuweza kubadilisha maisha yao, kwa sababu unajua ukiwa peke yako hakuna kitu unaweza. Na vile hao wamama walienda nao pia waliporudi wakatupatia ile maono. Unajua saa tulikuwa tunakaa kila mtu kivyake, biashara yake, mambo zake, hatukuwa na shughuli. Na wakatuambia tumeona mahali wamama wako na maendeleo, wanafanya saving ndio ili waweze hata kama ni kununua shamba wanunue na wajenge pamoja. Na wakatupatia hiyo idea. Na sisi kama wakaaji wa kijiji tukaona ni kitu cha maana. Na ndio tukaweza tukaitana, wale walikubali. Tulipowaitana wamama wakawapatia hiyo vision. Na unajua kitu ikikuja inaanza na wachache, ianzangi na wengi. Juu wengine wanaona wamama labda wako sasa na nia ya kukula pesa yetu. So wachache tukaanza commit na wakatuonyesha vile walianza saving. Na wakasema ati hiyo saving si ati ni mingi, unaweza kuwa na 10 bob, unaweza kuwa na 20 na unaanza saving yako. Na tunaanza kufanya saving tukiwa na nia fulani. Na ndiposa sasa tukiwa katika ile hali ya kufanya hiyo saving, kukakuja NGO inaitwa Pamoja Trust. Na walipokuja katika hiyo grupi yetu tulikuwa tumeungana, sasa ndio walituletea maono ingine. Wakatuambia hiyo saving mnafanya, mnaweza claim mahali mnakalia, badala kuishi maisha duni, mweze kufanya nini? Kudevelop. Na tukawauliza inawezekana? Wakatuambia hii inawezekana. Sisi ni NGO na tutawasaidia na tutawapeleka paka maofisi ya serikali na mtasaidika. So hatukupuuza, tukawashika mkono na sasa ndio tukaanzana nao polepole kufanya mikutano, wakituelimisha, wakituambia ni nini tunaweza fanya. Tukaendelea tu nao polepole paka sasa tukawa marafiki. Na kutoka hapo sasa sisi wakatuonyesha vile tunaweza pia, wakatuambia wako na njia tunaweza enda penye zile maofisi za serikali. Juu already tumeshagundua hii shamba ni ya City Council. Na wakatuambia vile tumegundua hii shamba ni ya City Council, tutaenda huko kwao, tuongee na wao kama watakubali tu develop mahali tumekaa. Juu naye mashamba, unajua wakati hiyo mashamba hata kupatikana ilikuwa ni shida. Kama wanaweza tukubalia, tunaweza develop mahali tuko. Maisha yenyewe haikuwa rahisi na haikuwa ngumu, kwa sababu unajua tulikuwa mtu anafanya biashara. Na ile biashara unafanya ni biashara kivyako. Wewe hata utaki nyingi, wewe unataka tu upate kitu ya kukusaidia kufanya nini? Kuendelesha maisha. Na ile nyumba umekaa, najua kuna wengine walikuja hapa wakajenga nyumba kama 5, 6, 10. Wewe pengine ni kukomboa, angalau uone kitu ya kukula.
na kupea watoto wako waende shule na upate ya kulipa nyumba. So hiyo sasa ndio ilikuwa maisha tunaendelea naye. Haikuwa ni njia rahisi kwa sababu unajua sasa wakati sisi tumeenda huko sasa tumeelekezwa na Pamoja Trust kama wakaaji wa kijiji. Sasa ilikuwa sasa ni kuanza ile mnajua kama negotiation, kushauriana, kujitambulisha sisi ni akina nani na tunataka nini na tunataka kufanya nini. So ilikuwa ni tuende tujitambulishe sisi ni akina nani, alafu ndio sasa na wale watupatie respond. Lakini hawangetupatia respond wakati hiyo kwa sababu lazima tufanye mikutano kadhaa. Kwa sababu sasa si tumeenda tukaingia kwa ofisi ya kwanza. Ofisi ya kwanza wakatuambia lazima mtuachie hiyo maneno mmepatia na sisi tuende tukae kikao, then tutawapatia appointment ingine tena mkuje msikie venye na sisi tumefanya nini, tumekubaliana. So haikuwa ni jani rahisi, ilikuwa bado ni mwendo. Hata kitambo tukuje kuanza kujenga na hata kitambo tukuje tuanze ni kufanya enumeration, ilikuwa bado ni process juu tumekuwa mikutano mingi sana. Kitambo sasa tufikie wametukubalia, wametupatia shamba na watatusupport pia hata kufanya enumeration. So ilikuwa bado ni process. Tulikuwa tunafanya na unajua wakati hiyo ni wakati wa mayor. So tulikuwa tuna book appointment ya mayor na wale managers na hawa wako chini ya mayor, wale ambao wanasimamia mambo za land. Sasa ndio tulikuwa tunakaa chini na wao na tunakubaliana hii, tukikubaliana hii inaandikwa chini, wao wanabaki na kopi na sisi tunapewa kopi yetu kama muungano. Na hatukuwa tunaenda Kambi Moto peke yetu. Kumbuka tuko vijiji 6 around Huruma. Tuko vijiji 6. So tulikuwa tunaenda kama vijiji 6. Tunasema kama ni kijiji tunatoa watu wawili ama watatu kila kijiji. So tunaenda kama network. Wakati tulianza negotiation sasa ndio tuanze sasa, ilikuwa ni the year 2000. Sasa ndio hapo sasa tulianza negotiation ya sisi na City Council. The year 2001 ndio tukafanya ile inaitwa first enumeration. Kutokana na ile negotiation tulikuwa pamoja. The year 2001 tukaanza enumeration ya City Council. Na kitambo tuanze, juu tulianza mjengo 2003, tulikuwa bado tunafanya ile verification. Juu unajua kitambo sasa tuanze kusema ni kujenga juu kuna yale makubaliano, kuna maandikiano. Unajua hapo katikati unapata pengine kuna mtu alifanyiwa enumeration na ameaga. So tulikuwa pia tunafanya inaitwa verification. Kuona kama ile enumeration tulifanya au watu bado wako ama kuna mtu ameaga. Hapo tunaona pengine kuna mtu ameaga, kuna mtu mgonjwa, na pia tunaangalia saving. Unajua bado wakati hiyo katika ile negotiation saving tu ilikuwa inaendelea. Savings ilikuwa inaendelea na lazima tungeangalia haya mambo yote, kama watu bado wanaendelea kusave, kama kuna mtu amelemewa, kama kuna mtu ni mgonjwa hapo katikati. So ndio tulikuwa saa zingine tunafanya verification once per year.